Mwathani agocho. Ni mwega. Ni mwanajigwa. Hii mic ni kama yote. Mnanisikia? Kiama nataka ukuje ukae hapa na CS umwambie bara anze ile kanisa ya cathedral ni ngapi. Wabe ni kushoka gaigatho ni ndo wa muthenyo uyu. Wabe Archbishop Wito ni ndakwenyihiria. Bishop Wito Kario ndakwenyihiria atungatiri aito othe. Atongoria othe a kanitha wa AIPCA. Nie ne moe nie na kanitha wa AIPCA. Nitake. Ne Jesu nare yake. Ne doira de moro ere ira kadi moro wagerera. Na nie ni mundu wagerera. Thank you muno chairman. Chairman ni ageni ya nikuririkana ati nie ndambereria kunyitania na kanitha wa Gagarithi kuma 2011 na nginya muthi uyu. Na ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa kanitha uyu. Nie ni muramenya kanitha ucio wa cathedral. Kiama ni ajetete de mugeni wa gitio. Nikaita mukomen, nikaita baraza, nikaita osoro tokia twakia kanitha wa AIPCA wa cathedral. Mheshimiwa waziri, nataka kukushukuru. Ile kanisa ulikuja kunisaidia kujenga. Huyu ndio alikuwa ameniita, ndio alikuwa chairman wa hiyo kanisa. Unajua ile vita tulikutana naye hiyo siku. Sasa ndio nataka kukualika ndio ukuje tumalize hiyo kanisa. Chairman pia wa hapa Gagarithi ameongea maneno ya bus ya diocese. Hiyo naye nitaongoza tuhakikishe tumenunua bus ya diocese. Na kwa sababu Bishop Kariuki aliniambia hiyo bus itakuwa katika diocese mzima. Ya pili kuna hii kanisa ya AIPCA kale dodo. Hao pia niliwasaidia kununua gari ya has. Mukano diocese. Waziri mimi watu wanaongea maneno ya vita. Nani anajua vita Nyeri? Nani anajua vita Nyeri? Bado mimi ndio niko. Bado ndio mimi ndio niko. Tukijenga hiyo kanisa, tukishanga president wetu akiwa deputy president. Tulikuwa na vita ilikuwa kubwa sana. Na deputy president wakati huo sasa president wetu alitusaidia na 5 million. Tukasaidia hiyo kanisa ya Mukaro Diocese na sasa hao wanaendelea vizuri. Mimi ile kitu nataka kusema. Chairman, watu wa AIPCA. Mimi wakati wenye tulikuwa tunapigania hii serikali, mimi ndio nilikuwa nimeongoza. Na ninataka kuwashukuru kwa sababu mimi peke yangu hapa Nyeri County mlinipatia nafasi nyingine ya kusafu tamu ya pili. Kuna kitu sitakubali. Niwaambie. Tunapenda William Samoei Ruto. Tunapenda Rigathi Gachagua. Wacha nikuambie, mimi hakuna mtu anaweza niambia vile napenda Rigathi Gachagua kuniliko mimi. Na ndio sitakubali mtu mwenye alikuwa anatupiga hii Nyeri. Nyeri ndio ilikuwa na vita ile kubwa kuliko Mount Kenya region bahari nyingine yote. Na sitakubali mtu alikuwa kule nje mwenye alikuwa anatuita majina ati sena amekuja ameingia bedroom aanze kutuambia majina. Hiyo sitakubali. Hiyo sitakubali. Kwa sababu sisi wakati wenye tulikuwa tunapigania hii serikali, kuna zile agenda tulikuwa tumesema tunataka kazi ifanyike Mount Kenya region. Na wakati Mungu alitusaidia, William Samoei Ruto akatupatia deputy president anaitwa Rigathi Gachagua. Yule mtu mwenye alikuwa ananihangaisha hii Nyeri, hata wakati mwingine nilikuwa nimekuja kufanya groups za wamama kuwapatia pesa, tulikuwa tunajiita inua mama, alikuwa ananiita inua miguu. Sitakubali. Sitakubali na mimi nakwambia sitakubali. Na hatutakubali Rigathi Gachagua awe misled na mtu juu ya mtu anataka interest zake. Watu wa Nyeri, watu wa kanisa wa AIPCA, mtanikubali kunisikiza? Mtanifuata?
Asante sana wanguku. Sitakubali. Hiyo nawaambia mimi sitakubali. Na mnajua mimi huasiongei sana, lakini vita najua. Na bado ndio niko. Kitu cha kusema, wakati wenye tulikuwa tunapigania hii serikali, maendeleo yote, especially maendeleo ya Mount Kenya region na maendeleo ya Nyeri County ilisimama. Hakuna pesa ilikuwa inakuja, na ndio sababu mnaona barabara mingi zimesimama. Mimi niko kwa kamiti ya budget ya hii serikali. Na hapa Mount Kenya, sisi ndio tuko na mawaziri wengi, tuko na mawaziri sita. Mount Kenya region, tuko na PSs, 115. Na PS, ndio husaini pesa. Ebu niwaulize, William Ruto, tutampigia nini? Kuna kitu ya kupigia William Ruto? Ukiangalia maneno ya wale watu wameongoza viongozi. Mkubwa wa polisi ametoka Meru. DIG Kanja ametoka Narumoro. Mkubwa wa jeshi, after yule jeshi mkubwa amekufa, mkubwa mwenye yako saa hii ametoka Nyeri. Deputy President wa Kenya ametoka wapi? Sasa tunataka aje? Tunataka aje? Washeni niwaambie. Vile wanguku amesema, washa tunyenyekee. President tumpatie heshima. Kwa sababu na yeye aliona ile kazi tulimfanyia, akatupatia uongozi wa deputy president. Nyinyi wa mama mnajua. Mtulia gemenyera hede shiothe agora agakuhu. Wakati unapada juu ya kiti unasema hutanipiga tena. Ni kweli ama ni uongo? Kwa hivyo mimi nataka kunyenyekea, na ninataka kuambia watu wa Nyeri County, wale watu wanatuita majina. Hiyo wakati mwingine walituita Tokonia, Komerera, Kuda Gotome, maneno kama hiyo, hatutaki kurudi. Mimi nikisikia hiyo kitu, niolea modu onaga kama kwa, ogeashiria neke, ogeashiria nenyoka, mimi sitaki turudi hapo. Mimi nataka nikita Mukomen, waziri nilimuita nikamwambia tukona bishop wetu anaitwa Wang'ombe. Nataka ukuje Nyeri County, uelezee watu wa Nyeri kama unabaliza barabara zao. Kwa budget waziri, tumeeka 5 billion ya kumaliza barabara ya Maumau. Tumerudi, tumetoka hapo. Tumeweka kwa coffee share, kahua gaito. Nimuralirikana tulikuwa na mkutano pale Karatina na CS Sherugui. Na wakati wenye tulikuwa hapo, mimi nikiongoza, kwa sababu tulikuwa tumeenda na president wetu kule Migori, akaenda huko akalipia hao watu deni yao ya miwa. Na sisi tukasema tunataka wakulima wetu wasaidiwe kulipiwa deni yao ya kahawa. Na sasa kwa budget tumeweka 6.7 billion ya kulipa madeni ya kahawa. Pia Sherifad, wakulima wa kahawa wakati wenye tulikuwa na public participation, mliongea mkasema, tukasikizana na leaders wote wa Nyeri, hatutakubali 40 shillings ya Sherifad. Na sasa tumeongezea another 7 billion ya kuwa mkulima akipeleka kahawa yake atakuwa analipwa 8 shillings. Maziwa yetu pia tumeweka pesa. Wale watu wetu, mashosho wetu, mababu zetu, wale watu wazee tumeongezea pesa, ndio tuhakikishe hao watu watakuwa napata pesa yao 2,200 mwisho wa mwezi. Ebu niwaulize, mnataka vita ama mnataka maendeleo? Mtatukubalia tukiona vita tukatae? Tushikane sisi wote tukatae vita, ndio tukue na uongozi ila inaweza kuendelesha inchi. Ya mwisho, chairman, wakati wenye nilikuwa napeanda wheelchair, ulikuja na sikuweza kupatia baba yako wheelchair. Kwa hivyo hiyo wheelchair nimekuja nayo, ndio ibarikiwe, ndio baba yako apate mahali ya kukalia. Governor wetu Mutahi Kahiga, tunakupenda na unajua hivyo. Na wewe ndio kiongozi wetu. Kama kuna sauti inataka kusikika kutoka Nyeri County, mimi nataka kukuomba kama mama county, unatuita, tunakaa chini, tunajadiliana, ndio tuweze kuendelea nini?
pamoja. Sisi tunakupenda, tunakuheshimu, na kwa budget county government tumeongeza 400 billion. Ndio tuhakikisha kama Nyeri General Hospital pesa itapatikana, ndio watu wakipata dawa na wakienda huko wanapigwa scans. Mimi sitataka kuongea sana, lakini Wangombe nataka kukuambia asanti sana. Umetuhubiria vizuri sana. Na ninataka watu wa Nyeri msikize vile Bishop amesema. Bishop ametuambia mimi nitaongea hapa, Dhua ameongea hapa, Wadato ameongea hapa, Senator ameongea hapa. Wewe enda ukae chini, ufikirie, uone kama hiyo maneno tumeongea ni gani utashukua na ni gani utatupa. Watu wa Nyeri before nikae chini. Tafadhali mimi nataka kuwaomba. Miaka 4 tumepigana vita. Washeni sasa tufanye kazi, tuatafutie pesa, tukue na maendeleo, maneno ya vita tuseme hatutaki tena. Mutatu support? Are you going to support us? Are you going to work with us? Sisi kiongozi wetu ni William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Hao watu wamehemehe kamiti ya roho chafu, hatutakubalia waharibu Nyeri. Mungu awabariki na nina